갑자기 내게 나타나죠 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. Caribou customer, Caribou Caribbean customer. Caribbean customer, mandazi kobole. Caribbean Caribbean customer, upate mandazi ya kobole. Caribbean Caribbean customer, upate mandazi ya kobole na tunakuongeza ingine moja kubwa. Caribbean Caribbean customer, upate mandazi ya kobole na tunakuongeza ingine moja kubwa ndogo. Caribbean Caribbean customer, upate mandazi ya kobole na tunakuongeza ingine moja kubwa. Caribbean Caribbean customer, eh Caribbean Caribbean customer. Ngapi? Tano ni pesa ngapi? Unaona mandazi pesa ngapi bro? Caribbean kobole customer. Kobole. Kobole peke yake. Unataka ngapi? Mzomo vibe pop. Eh? Eh. Bro, mzomo vibe pop. Eh. Neka hapa. Alinokupea mbao, nenda ngumi. Bro. Eh? Ni mandazi ya kitamu bwana. Ah? Unaomba mandazi yangu wewe? Ni za kitamu. Unauma mandazi yangu wewe? Jasho yangu nani unakuja? Wewe acha mchezo bana wewe. Wewe uma mandazi hapa, unaacha. Si hakuna cheki. Cheki bro. Sio ndio ukienda kununua nguo unapimanga kama ikutoshi unaachana nayo. Nini unafanya wewe? Kitamu. Nini unafanya? Kitamu. Fanya utalipa, utalipa, utalipa. Bounza kwa. Ajani bamba. Bounza. Chukua jamaa, kuja, chukua jamaa. Anafikiri si hatuna security. Hata watu wa mandazi wako na security. Ajani bamba. Jamaa anauma mandazi. Wewe una umache mandazi moyo. Piga jamaa check. Piga jamaa check. Umache mandazi moyo. Uweze kuja huko. Eh? Na umekuja hapa kufanya nini? Unapimanga nguo. Peleka, peleka yeye huko ndani. Peleka yeye ndani. Hapa. Kabisa. I'm good.